Okay, so welcome back. So in this tutorial, this is part 2 of hii series ambayo inazungumzia namna kutengeneza website kwa kutumia WordPress. This is part 2. Kama haujaangalia part 1, basi nakushauri kwanza angalia part 1 then ndo endelee part 2. Okay? Sasa kama tulivyoeleza katika part 1 ni kwamba katika hii tutorial tutawafundisha namna kuinstall WordPress kwenye website yako. Okay? Kwa hiyo na assume tayari nishakupa domain au tayari ushanunua domain kama umenunua domain yako na ushanunua hosting plan. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuinstall WordPress katika website yako. Okay? Kwa hiyo unakuja kwenye service, kwenye hosting service yako unaotumia. Mimi natumia HostGator, inawezekana kwa unatumia GoDaddy au unaweza kutumia service ya aina yoyote nyingine. Mimi natumia HostGator, lakini I'm sure nitakachokifanya hapa itakuwa ni pretty much the same. Itakuwa almost the same as hosting service ambayo unaitumia wewe. Kama itakuwa ni tofauti, basi you will let me know na I'll be more than happy to help you. Okay? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hatua ya kwanza, unakuja kwenye hii kitu inaitwa Get Started with WordPress Today. Kwa na click. Okay? Kwa sababu ananiambia hii ndio inaitwa WordPress, then na click continue. Then hapa nachagua website ambayo nataka ni install WordPress. Mimi na website nyingi, kwa hiyo nachagua ile ambayo naitaka. Na katika hii tutorial tutachagua hii hapa. Then hapa utakuwa unaandika kama unataka uinstall WordPress yako katika folder fulani. Hii for the sake of this tutorial just acha iwe empty. Kama utahitaji maelezo zaidi ni nafanya, just let me know. Lakini kinachofanyika hapa ni kwamba usipoandika kitu hapa ndani, basi WordPress yako itakuwa installed kwenye root folder. Na naposema root folder maana yake mtu akiandika kwenye browser yake kaandika wp.swahiliacademy.com, website yako itafunguka. Lakini kwa mfano hapo nikiandika let's say nimeandika neno test, sawa? Basi ili mtu aweze kufungua website yako anatakiwa afanye hivi, aandike wp.swahiliacademy.com/test. Ndio website yako itafunguka. Kwa hiyo sisi tunataka mtu akiandika tu hii domain, website ifunguke moja kwa moja, na ndio maana hapa mimi naacha empty. Kwa hiyo I'm gonna get rid of this. Remove. Kama hujanielewa, of course sioni kama kuna kitu ambacho kitafanya usielewe, kwa sababu ni easy. Kama hujaelewa just uliza nitakuelewesha kwa ukaribu zaidi. Hatua inayofuata unatakiwa uandike email ambayo utaitumia. Unaona? Kwa sababu mimi nafanya hii for testing, naandika email yangu info@tahir.tk, and then title. Anataka tuandike title. Kwa hiyo title ya website yetu tuseme itakuwa, suppose tunataka kutengeneza website ambayo inahusu mapishi. Nimeonyesha mfano wa website ambayo tutaitengeneza. Hii ndio website ambayo tutaitengeneza. Lakini sisi tunataka ikidhi mahitaji yetu. Hatutaki mtu ambaye anapaka rangi na vitu kama hivyo. Tunataka kutengeneza website ambayo tunaassume tuna kampuni yetu ambayo inajiita, let's say inajiita We Cook. Tuassume hapa tuandike We Cook, kwa maana tunapika. Sawa, hii ni kampuni yetu ambayo kazi yake ni kupika na kufundisha watu namna ya kupika. Of course zipo kampuni kama hizi ambazo zinafanya kazi hizo. Kwa hiyo tunaashumu tunataka kutengeneza website ambayo inahusu haya mambo. Okay? Kwa hiyo blog title itakuwa ni title ya website yako. Website yako inahusu nini? Basi ndio jina la website. Kwa mfano, Michuzi blog. Hii ndio jina la blog yake. Unaona? Kwa maana yake pale ungeandika Michuzi blog. Hii website inaitwa wordpress.org. Pale kwenye title ungeandika hiyo, etc. Kwa mfano jamaa anajiita HostGator. Kwa maana yake na hapo ungeandika HostGator. Okay? Then anataka admin user. Admin user labda niandike tu tuashumu ni Tahir Text. Of course hii inaandika just for the sake of this tutorial. Wewe utaandika jina unalotaka lolote ile. Mimi naandika just for mfano. Baada hapo mimi nitafute details zote hizi. Kwa hiyo tuandika labda Musa Moses, jina langu na last name. Baada ya hapo na click install. Kwa hiyo ukisha click install itachukua kama sekunde kadhaa kwa ajili ya kuinstall WordPress yako, na inategemea na speed ya internet yako. Sometimes inakuwa ni faster, sometimes inakuwa iko slow. Kwa hiyo let's wait until it install your WordPress yetu. And yeah, sasa hivi ishafika 100%. Kwa kuwa ishafika 100%, maana yake tuna uhakika kwamba WordPress yetu ishakuwa installed. Unachotakiwa ufanye, una click hii link. Sasa mimi na click na ifungua kwenye new window. Kwa hiyo nime right click kwenye mouse yangu. Sijataka kufungua hapa. Nime right click. Na kwa nini sijataka kufungua hapa? Kwa sababu kuna password na username amenipa hapa. Umeshaona? Hizi password na username of course inakuonyesha kwa sababu mimi nitazifuta muda si mrefu.
lakini hizi ni password ambazo unatakiwa uwe nazo ziwe kwa siri, ziwe ni siri yako, yani hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa azione. Kwa hiyo yes, inabidi ujue hilo. Hii kitu ni kwa ajili yako, yani hataki mtu mwingine kuona. Kwa hiyo naifungua hapa. Sasa kwa sababu sijataka kukopi eneo lolote, nikifungua hapa sasa hivi itafunguka kwenye hii page, alafu sitoweza kuziona hizi. Na ndio maana nafungua kwenye new window. Kwa hiyo naifungua kwenye new window na angalia website yangu tayari ipo tayari au haipo tayari. Na hii process inaweza kachukua muda kidogo. Kama ukiona haijafunguka basi inabidi usubirie. Okay, sasa hivi imekubali, imeshafunguka, inakuja sehemu ya kuandika password. Kwa hiyo naandika password yangu ni TaherTex, username yangu ni TaherTex, na password nakuja na icopy hii password ambayo amenipa wenyewe. Nakuja na ipaste. Na kama nilivyosema, hii process inaweza kachukua muda kidogo. Kwa hiyo inabidi uwe na subira, uwe mvumilivu. Inaweza kachukua mpaka dakika 3 mpaka dakika 5. Sometimes unaweza kufunguka alafu kuna hii page haijaja. Okay? Na hii ndio tunaita admin panel. Hii ndio ni login panel ya kuingia kwenye dashboard ya WordPress. And voila, kama unavyoona sasa hivi tushaingia kwenye website yetu. Kwenye admin panel ya WordPress. Na ukitaka kuiona tu website inavyoonekana, hii ndio website inavyoonekana kwa mara ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo hapa kuna WeCook, umeshaona, na kuna baadhi ya vitu vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiona umefikia hatua hii, ukifika hatua hii, ujue kwamba umefanikiwa kuinstall WordPress kwenye domain yako. Kwa maana ya kwamba mtu akienda sasa hivi akafungua hii wp.swahiliacademy.com, au wewe ukatumia jina lako kaandika let's say juma@swahiliacademy.com, ukiandika kwenye browser na ukaifungua, ukaclick enter, ikafunguka, ikaja hii website, basi ujue kwamba umefanikiwa kuinstall WordPress. Kama haijaja hii kitu, ujue kuna matatizo yametokea. Kwa hiyo huwezi kuendelea mpaka ufikie kwanza hatua hii. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Mpaka sasa hivi tulichofanya, tumeweza kuinstall WordPress kwenye domain yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, nataka hizi tutorial ziwe fupi, sitaki ziwe ndefu kwa sababu zikiwa ndefu zinachosha. Unaona? Kwa hiyo bora ziwe fupi. Kwa hiyo nilichokifanya kwenye hii tutorial, click hii button kwa ajili ya kuinstall WordPress, then nikaja install WordPress yangu. Baada ya kumaliza kuinstall, nikapewa congratulations kwamba tayari ushafanikiwa kuinstall. Nikapewa username na nimepewa password. Kwa hiyo nimetumia username na password, nimelogin. Unaona? Nikaja kwenye hii admin panel. Hii ndo admin panel ya WordPress. Na sasa hivi hapa inaonekana kwamba kuna version mpya imetoka na ambayo ni update. Kwa hiyo kama kuna option ya ku-update, unaweza ku-update. Ni vizuri u-update kwa sababu for security reasons tunashauri kama kuna version yoyote, unatumia plugin au unatumia kitu chochote kile, kama kuna new update imetoka, basi update. Kama kompyuta yako iko outdated, kuna possibility kubwa ya virus kuingia kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kama kuna version mpya, pendelea ku-update kila siku. Okay? Kwa hiyo this is admin panel of WordPress. Na in the next tutorial, katika tutorial ya 3, sasa hii ni tutorial ya pili. Katika tutorial ya 3 nitakufundisha namna ya kuanza kucustomize. Vipi hii kitu inafanya kazi? Kwanza maana yake unaweza kuona viruweruwe tu hapa, unaangalia lakini hauelewi kitu. Kwa hiyo katika tutorial ya 3 nitakufundisha namna ya customize na vipi tutatengeneza website yetu ambayo kama nilivyoonyesha mwanzo, malengo ya website yetu ni hii, kutengeneza website ambayo inafanana na hii kitu. Kwa hiyo tutorial ya 3 tutaendelea from hapa tulipoishia. So thank you for watching. I hope you enjoyed. I'm going to see you later. Thank you and have a good time. Bye.